No. Finally, size to get from Anton to find a teacher. Let go police cell. Size posted was not even funny because of catching. That's an exception. Papa, what a long reason. When I get to transfers, Mr. Mbubwa, umetaja mara mingi, I'm sorry to say so. Transfers, police and people there, and the disintegration of the police station. Why? Why? Police? Muta na uwa hapa, anapita mbubwa uchini, anapita transfer. Persecution hapa are the worst police stations we've seen. The officers who are never transferred. Na nasemekana, kuna mtu staffing officer na Nairobi, analipwa pesa, anakata transfer. Now it's office. In fact, all the police officers are saying, "I think office is a bugwa." I'm happy to see today in Kwambia. Can you go and look? Those officers who make a question, moja, when people transfer on a kata, on a kata, on a same one of the pesa. Now, at who go up you say? Yeah, because if I tell you, you are going to talk about police or the shanga. Come on, come on, come on. So, finally, when I get the defendant, this station, it got to revisit. This is our total at 13, 14 years ago. What on the defile, when I repair the police station, and I share Ali. Juicy could I get the same police station, the same I now teach. Chief of the defile in total, but still on my buy time, as I count to another pair of pesa, no police is official. These are the issues now. Police should do the administrative work well. To see, the legal and the Baba Raja, on the police, as Yao, or Kana Raja, on the Pesa. A Kana would intervene, and all the Pesa. We are Takamato and 30,000. We are Kamato at 30,000. Mama Moda Melesa, Muko Mazika. Mama insurance, see it to your Pelaga, to police social. I let the insurance, very much. But if I know my camera, and I'm back at the police station, I'm at 5,000. And I'm at 5,000, I'm going to actually get the paper. This nonsense. What can I mean? So we're asking you, we're looking at you for being here. We have so many complaints we've been receiving. And the panel report down on the court report to the right of the power, and I'm following it up. Said here, 190. It's with police force. Change to the police force, the level forms will find a new form. Just change. The level forms will find a new command, AP, the regular police. And that's the forms you have. But the force is still the same thing. Actually, it's pathetic. It's a shame to be a Kenyan. I should be proud if the people of Siku, not the police, I'm safe. But I'm not proud if the police not help. How is it? It's better to be the hands of a criminal than a police officer. Let us to say again. On the other hand, Raya, though the Mokito information, the said police officer Mokito information, and a particular criminal lawyer. To say again, Mokito information with the government. On this issue, we are to rope. To the Bambasa, to the witnesses, to indicate them as statements, and the will of Pate Haki. To Kinyamaza, Tirop at Abataki. On this table, we are going to watch it. On the one more is a statement. I got an alert. Okay? Chambo la kwanza, mimi ni mtu wa motorbike, chama niyao, kwa Joseph Sambu. Chambo ambayo ningependa kusema maofisa. Sisi tumefanya mkutano karibu mara mbili na huyu OCS. Ya kwanza tulifanya hapa. Ilina nikaita Dio kutoka Koilot. Akakuja tukafanya mkutano.
tukaambia maneno yetu. Lakini OCS hakutusikiza. Sababu gani? Kuna jambo ambalo lilikuwa limefanyika mahali fulani. Kwa sababu watu walikuwa wamekuwa tofauti na maskari. Nikasema ya kwamba hii maneno yanaenda kuharibika. Nikaenda kuita DO. Tukaambia tukaongea. Badala ya OCS kutuongelesha, akaanza kutusomea Biblia. Biblia hili. Jambo la pili, ningependa niseme hivi. Huyu mwenzetu ambaye niaga, ya kesi mtu wa mutubai laida, tafadhali. Yeye hako kato na sisi. Anasiona viatu ya mandali. Anasiona viatu. So, tunaomba ya kwamba tafadhali. Mutusikize leo. Kwa sababu, sisi wana bona bona. Sisi tumeumia. Tunalia na kila siku. Tumelia ya kutosha. Waja leo ikuwe ya mwisho. Asante. Thank you. Asante sana. Wilson Kengwai. Sana kaisa upati. Lessos ayya ayya bicho ayya lobaman ayya karana tembea sa and representative of the IG tunawakaribisha Lessos na tunashukuru kwamba kwa mara ya kwanza mumetoka Nairobi purposely to come and listen to us. Tunashukuru kwanza. Ya pili, tunataka kushukuru IG kwa kuongea jana kwamba askari akifanya makosa atabeba msalaba wake. Mimi nikiongea hapa kama mwenyeji, naomba tafadhali sitatumia dakika moja. Lazima nieleze mambo mawili matatu kwa sababu tuko na serikali kamili na wao ndio wataweza kutatua shida ya hapa Lessos. Kwanza tumesema Tirop hakukuwa bodaboda rider. Tirop alijiwezi. Anatumia mkwanyo kwa mkono na akitembea. Kwa hivyo hata kushika bunduki kunyang'anya haki ya Mungu, hiyo ni uongo. Tirop hajawahi kuendesha pikipiki. Tulikuwa tunatafutia dawa, pesa ya dawa, tuletee dawa kule Kijabe. It is unfortunate that he is dead, yet we are trying to save his life and so that he could take care of his family. Kwa hivyo, pananatembea ndugu yangu, I know you, I've been watching you. Wacha ni kuambia siri ya Nandi. Mimi ni Mnandi, I'm 54 years, I'm not that young. Wanandi ni watu wazuri namba moja. Lakini sisi si waoga, haki ya Mungu. That is why, tungekuwa na microphone jana asubuhi, tungeweza kuambia watu wetu waketi chini, but because why are these people reacting? The other time, yule mtu ambaye alipiga risasi mtu wetu, happens to come from the same tribe with the man who shot our brother yesterday. Alafu kuna mjamaa tena who happens also to come from the same community, and you're not saying this in bad faith, because here is a cosmopolitan society. And we shall continue living in peace. This is an isolated case. An officer wanted to shoot our MCA happens also to come from the same community. That is why the situation was out of hand, sir. Kwa hivyo, apana, maunoto, tuko na omera hapa, tunajoma nini na tunakula pamoja hapa, hata samaki yao tunakula hapa, hatuna maneno na hawa. Lakini watu watatu, si kabila, wako na tabia yao tofauti. Kwa hivyo, tunaongea hapa na mwewe mzito. Hii station, sisi kama viongozi, tuliposikia ulalamishi wa vijana wa bodaboda, tuliomba dio bwana Omolo alikuwa kule kwa ilo aje hapa ili tuzungumze pamoja. Tukaandika yale yote ambayo wa bodaboda walikuwa wanasema.
tuka keti chini pale, tuka yataja pale, OCS akiwa pale, lakini kwa ukweli, OCS alichukua haya maneno kama mzaha. Na sisi wenyewe tulisema, mambo ya driving license ni lazima. Tukapata mjumbe wetu, akashughulikia training akitumia CDF, watu wakapata license. Tukaingia mambo ya insurance. Tukasema, huwezi kwenda kwa barabara bila insurance. Tukasema, tuchange, tuhakikishe kila mmoja ambaye anaenda barabarani, hakuna nini. Lakini tulipomaliza hiyo, sasa ndio vita ikaanza. Trakta ambayo inatembea kwa barabara mheshimiwa, inabeba maziwa. Wanasema trakta haina taa. Na ni mchana. Sasa ino unamulika nini? Unamulika nini? Kwani? Eh? Ya pili. Bangi ilipatikana misokoto 32. It is obvious here. Lakini wakati tulipokuja kufuatilia, tukakuta kule Lessos police kulikuwa na misokoto gapi? Tati atujui ilienda wapi. You can confirm that one for free. Mambo ya pombe. Wakati chiefs wetu na provincial administration wamefanya kazi kubwa sana mopping up the village, making sure that the illicit brew is reduced. Because tumejua janga la corona inaweza ku accelerated by the same. Exhibit Sikaleto police station. Unfortunately, sir, we have officers who took the exhibit. You know, kule kotini, illicit imeja. So, charge kule amesema, retain them in the station. Of course, if the exhibit has to be destroyed, a court order must be produced, and the provincial administration officers with the police must witness the destruction. But what happens? The chiefs are never called. Unakuta ofisa mmoja anaitwa Kibet na mwingine anarudisha exhibit reserve. Anaenda kuhusu. Wakati yule mama ameshika akasema nitatoboa, wala wakashughulika, wakatoa 20,000 kuchanga. Usiku kitu kama saa 8 saa 10 hapa barabarani. We have been having some officers, one of them has been transferred. Wanatumia private car. Number plate inajulikana. So what they have been doing, wakishika watu barabarani, kama una pesa, wanakwambia, lipa through the agent. Na tuko na agent Safaricom hapa mbili, ambayo amekuwa kupokea pesa. Kuna moja kule, ilipokea 19,000 saa 8 ya usiku saa. There is evidence. Wengine wako pale, wamekuwa kipea 1,000, alafu asubuhi, officers wanakuja ku withdraw the money. So that is our rotten. We are here. We are not accusing the police because we are lawless citizens. We respect this law, the law. We love our country, Kenya. But Nandis cannot be killed like rats. No. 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 Sana, stand. They can be in the land. Bas, wananchi watukufu, wa kuu ambayo wametutembelea wa serikali, kitu ya kwanza ambayo imeonekana, na mimi naomba nyinyi mkisikia kuna shida, na shida hile ya kusema ukweli imetoka kwa station. Mimi naitwa Stanley Singwe, mimi ni chairman wa hapa hospitali, na mimi nimekaa na hii watu. Hii wa mama wanapitia tabu, Lessos tunapitia tabu, tumeteswa ya kutosha. Mimi niko na example mbili. Kuna baa ilifunguliwa, wakalete wasichana wa rembo. Hii wasichana wa rembo wakaambiwa nyinyi mmekuja biashara. Hii ni December. Hii wa jamaa kina stano wameuza mahindi wako na pesa. Sasa sisi tukwenda burudika, ule mrembo unashika hivi tu umewekwa ndani. Ulitaka kufanya rep. Na inafanyika kwa baa. Haki ya Mungu, mimi ni mwanaume, nilienda station peke yangu. Nikapiga mesa ngumi. Nikasema mwenye yako crime, kama ukweli roho yako, unajua huyu jamaa alitaka kufanya raping, weke ndani. Kama unajua ni mtoto ya mtu na ni mtoto ya outgoing assistant chief, hakufanya hii maneno, humwachilie. Akaambia ule mrembo wamekuwa wabaya, andika apology letter, washenzi.
sisi hatuwezi kutezwa na mwiyo. Why do you do that? We respect the law. We respect the government. We abide by every law that is in the constitution. We cannot go against it. And we have to tell you because we have no time. Incident ngine, na mimi nataka niseme mzuri. Incident ngine, watu wawili wamekuja wameniambia chairman, tumereconcile, tumekubaliana, tumesameana, tumekunywa masiwa kwa sote, mambo yetu imeisha. Utupeleke police station, tumalize kesi. The government is working on mediation so that we finish case. Unajua alitaka shilingi ngapi? 1,020 kwa wale watu wamemaliza mediation. So what specific we are saying, and it must go well. Hata itunyeshe. What we are saying, the host yes who was here, amelala, amekuwa mbuzi. He will not even manage to give instruction. We have the outgoing SEC. Let's go call facts. The outgoing SEC, alikuwa nakuja tunafanya mkutano. SEC, I want to beg you with a lot of humility. Either you work with us or you elsewhere. Because we are available, we work together for the sake of the society. Ya mwisho, chief zetu. Ogonyekyo. We want, when there is a problem, we do not want to crucify you. Talk to us and we look for a solution. Nebomwisho bikyo. I'm out of Kimbo. Some of us, the broadcast of police. Sisi wengine. Na kama ni mimi museme, nataka tuokoke. Mwame ngomongi tengu na kwenye wekroga. Nei, mirbiri yini. Ni wengichi yiko, kwa misa kwa siyesu kwa jingo ke. Haguli, kero stani kwa samis. Kero arable tingo samis. Kwa yara arangali ame wepsingu. Sige ngetu uja ya. If you are good, and you want to say it publicly. Those people who walk against the society, you are the greatest enemy of the society. Ya mwisho, jana tulienda station. Chairman wa Lessos, mengage. Do you know, MCA to Sibama, pole bana ulikuwa umeenda. You would go, we are sorry for you. That officer acted out of it. Ya mwisho, DCI, naitwa DCI wa manani? DCI, we want people who work to that capacity. No matter the situation, how much of my work this year, alifanya kasi. May God bless him and his family as we go home. Otherwise, tuko pamoja, tutaongea, but we want to say this. All officers must be transferred outside Nandi County, not Nandi's. Because Omolo who killed somebody, I was in the demonstration. He is working in Andes, kula chief nasema, hawa jinga watadu nini, swali jifanya spile. Mimi ni askari bado niko. Let them be transferred, they are brothers and sisters. It is convenient for them to go somewhere. Otherwise, God bless you, and we hope you're going to assist us, na tutaishi kwa moja. Asante sana. Asante sana. Keter chairman, chairman. Please, natuangalia hali anga, lakini tumesungumza. Kani itanini? Lessos, kilena hiyo, kilena hiyo, kilena hiyo, angaliona na wabiju. Wana Deputy Inspector General, wana natembea, ningependa kusabistafu rutia ili manana imesemwa. Ningependa nukuombe, wamba, hiyo bitabu ya polisi usiana na pesa, nataka muangalie, kwa sababu pesa imewekwa ikiwekwa kama cash pay. Na hiyo pesa mtu anaitwa anaambiwa sign alafu pesa iondoke. Kwa hivyo muangalie hapo, hata kama mtu ameenda transfer, mtu alikuwa anaitwa Manoti. Mtu alikuwa anaitwa Manoti, alikuja hapa akasema anataka kununua lori inaitwa Puzo. Alikuwa na gari nambari KBM 714 set. Na ameelekea sehemu za Kilimani. Baada ya kunyanyasa watu hapa, akapelekwa kwa traffic Kilimani. Ataenda kuiba huko bado. So tunaomba kuadilia kabisa. Alafu kitu kingine, muangalie kwa M-Pesa, mtakamata watu wote hata wale beneficiaries ambao wako bande hiyo, umeelewa ni wapi? Utapata namba inaelekea huko. Na wata explain hii pesa walikuwa wameuza nini ndio watumiwe. Usimemberese, asante sana. Kwa kwa chairman, kwa kwa hii.
Tachukua nafasi kumwalika mheshimiwa Mwenge, karibu. Aya Nandi. Aya Nandi ga Lessos. Oye mute. Amama ngalio, wenuo mniruhusu nimwalike mwanahabari mmoja anaitwa Jero. Tulikuja na yeye na kikundi moja tarehe 26 Jero dakika moja. Kwanza ningependa kusema poleni sana watu wa Lessos. Namjua Lazarus kwa sababu on 23 December tulikuja kumtembelea. Alikuwa mgonjwa sana, alikuwa na amefura miguu. So hiyo siku tukakuja tukamtafutia NHIF na tukamlipia the whole year. Alafu tukamletea shopping. So I don't think someone like Lazarus anaweza I want to tell the regional PIG and the regional commissioner, including our county commissioner, the people of Lessos have peace. What we are requesting is the police officers here to treat the people of Lessos differently. Mutu wa leo, mutu wa kweli na hii is working in Nandi's, terrorizing people in Nandi's. We want to hold mutu to our power and our power and our power. This should end. Thank you. Thank you. I'm going to go to the hospital.